nje kabisa ninapolala, nimefungua mlango. Nafungua mlango nakuta ni Simba, mashine hii hapa. Nimepasua hivi. Alitoka Black Mamba. Amesimama karibia tunalingana. Wao vijana, wanapaswa ujue kwamba wazazi wao kwanza kitu cha kwanza wanawapenda. Bwana Gabriel, shukran sana. Umetupa vitu vingi sana, madini mengi sana. Karibu sana. Sasa hebu twende kwenye changamoto za kazi pale. Kuna jambo lolote la kutisha ambalo ulishai kutokea, ulishai kusikia wakati unafanya hizi kazi? Kwa sababu kazi za hunting lazima ni ngumu kidogo. Ni kweli kabisa. Yaani sidhani kama unaweza ukakaa huko. Ndio. Usipate jambo ambalo utakaa ulisahau. Sawa sawa. Yako mengi sana. Ehe, hebu tupe hata mawili. Ehe. Moja ambalo sitakaa nilisahau. Ndio ndio. Nakumbuka niongea na meneja. Nikaenda nikachukua vifaa vyangu kutafuta kuni. Nikakuta mti mmoja mzuri tu, nikasema hapa pande unajazia kuni zangu, nimemaliza. Nimemaliza. Nikachukua mtarimbo ule, nikatoboa ule mti, nikauchana. Ulikuwa ni kumbe ule mti una pipe kule ndani. Una kama bomba hivi. Nimepasua hivi. Alitoka Black Mamba. Amesimama karibia tunalingana. Amna bwana. Imagine. Mrefu kweli kweli. Kumbe ilikuwa ni nyumba ya koboko ile. Koboko ni nini? Koboko ni Black Mamba. Ni nyoka mwenye sumu hatari. Kali sana. Kali sana. Kwa alikuwa we unajua ni kuni unachukua, kuna pipe ya mpira, kumbe ndio yeye sasa. Yaani ni ule mti, nimekuta mti ambao naufahamu kwamba huo mti una kuni nzuri zenye mkaa na zina moshi. Upasua. Nikaupasua. Wewe pipe unaozungumzia ni ile kule ndani, yani ilikuwa ni kama libomba hivi. Okay. Kumbe yeye uko ndani ndo. Ndio nyumba yake. Na ilikuwa ni jioni karibia giza. Na yule unajua huwa yuko active mchana tu, usiku huwa analala. Walikuwa amesharudi ndani kwake kupumzika. Kupumzika. Kwa hiyo nilipopasua ule mti, yeye aliinuka ghafla. Kwanza na yeye anashangaa nini? Maana nyumba yake si nimeipasua. Bahati nzuri nikafanikiwa kuchomoka na ule mtarimbo. Nikaingia kwenye pickup nikarudi kambini haraka. Kwa nikamwambia tu meneja, naomba hatuna kuni kambini, fanya mpango. Kwa yule Black Mamba kudhuru lakini. Niliwahi, nilikuwa mshapu, nilikimbia kweli. Kwezi ya? Nikamuacha anashangaa. Maana alikuwa hajaelewa ni nini. Nilikuwa ni kitendo cha sekunde chache. Chapu kafikiria. Chapu nikaona hapa. Hebu tupe ingine moja, tupe ingine moja. Jambo ambalo utasahau ulivyokuwa kule hunting safari. Wakati niko pia hunting, unajua pale kambi ya uwindaji. Ndiyo. Wale wanyama huwa wanachunwa pale kambini. Kwa kuna harufu ya nyama. Nakumbuka siku moja nikiwa ndani nimelala. Na kambi za kule mara nyingi unaweza kukuta ni za zinajengwa kienyeji, sio za mahema. Unaweza kukuta tu zinajengwa na nyasi. Zinapauliwa juu vizuri, lakini huko pembe, kwa sababu season ya mvua ikianza, kipindi cha mvua kikianza, sisi tumeshaondoka porini. Na ni kipindi cha joto. Kwa hiyo kuna namna wanajenga nyumba zao za kienyeji za kiasili. Za kiasili. Za kiasili. Kwa hiyo unaweza ukakuta nyumba iko wazi kwa sababu ya joto. Wakati huo nakumbuka niko Kilombero. Kumbe kuna simba ni mzee sana. Anasikia harufu ya nyama. Kwa hiyo akawa amekuja pale kambini. Sasa mimi kwa wakati ule nilikuwa sijamjua simba vizuri. Kwa hiyo nikawa nimesikia harufu, nikasema hii harufu ni ya nini? Nikataka kutoka nje. Najua simba ana harufu. Acha. Ana harufu kali sana, tena ya kutisha. Kwa hiyo nikawa nimetoka nje kabisa ninapolala, nimefungua mlango. Nafungua mlango nakuta ni simba, mashine hii hapa. Anakuangalia. Ananiangalia na yeye, lakini alikuwa anapita zake, sio kwamba alikuwa anakuja anakufuata wewe. Yeye alikuwa anapita zake, lakini akafika pale akasimama kidogo. Kwa hiyo natoka nje nakuta simba huyu hapa. Karudi ndani, kafunga mlango wangu, na yeye akaendelea na shughuli zake. Akakusave. Sasa bwana mimi sina shida na wewe. Akapita zake. Asante sana huku. Sasa hebu tuje tumalize na ushauri kwa vijana. Naam. Wewe umetoka kwenye hunting safari sasa hivi. Unakuja kwenye photographic safari. Naam. Unaenda Serengeti sasa hivi. Sawa. Ni kitu gani ambacho unaweza ukawa inspire vijana, kwa sababu wewe ni mtu mzima, mtu wa makamu, lakini umeamua kubadilika tena. Sawa. Na kurudi shuleni na kusoma tena. Na hilo ni jambo ambalo mimi mwenyewe personally umeni inspire na
pongeza sana. Nashukuru sana. Na nataka utueleze ni kitu gani ambacho kilikufanya uamue kuhama ukaja huku, lakini pia na vijana kama si unatushauri vipi wale ambao tunakata tamaa, tunaona ndo mwisho, hatuwezi tena kuendelea, inakuwaje hapo? Nashukuru kwa swali zuri. Ndio. Kitu cha kwanza tunatakiwa kwamba tumezaliwa hapa duniani, tuna muda wa kuishi, muda mrefu wa kuishi kabisa. Na tunatakiwa pia kama tunavyosoma hapa kichuoni kuzaa. Sasa utakapofika muda wa kuzaa hujajiandaa, ni hasara sana kabisa ya. Na kitu tunachokiamini, mzazi yote anampenda mtoto wake. Wao vijana wanapaswa wajue kwamba wazazi wao kwanza, kitu cha kwanza wanawapenda, iwe ni mama iwe ni baba. Na ndio maana wengi wanalipiwa ada tena wakati mwingine kwa shida kabisa. Ni kweli hata mzazi anahangaika, anateseka huko, anateseka ili aweze kumlipia mtoto kijana wake ada. Sawa. Lakini mara nyingi unakuta vijana wakikutana na company marafiki zao wanasahau kile kilichowapeleka chuoni kabisa. Matokeo yake ni kwamba unakuta kijana hajajiandaa kuishi. Kwa mimi cha kuwashauri niseme kwamba vijana wanatakiwa waandalike kuweza kuishi. Ukifanya kazi bila kujajiandaa ni hasara. Kwanza utalipwa pesa kidogo kabisa, kwa sababu hauna uwezo wa kufanya, unaomba kazi yoyote kabisa. Lakini unaposoma hautaenda kuomba kazi yoyote. Utaomba kazi unayojua kabisa, una ujuzi. Una ujuzi. Yeah. Na mabosi wanapenda mtu anayejua, sio mtu anaye tangaza shida. Kwamba mimi familia yangu ni maskini, bosi nipe kazi, nitakuwa mwaminifu, sio kweli. Wewe nenda pale, wewe ni professional. Labda mimi ni guide au ni professional hunter au ni mpishi au ni waiter, unaongea Kiingereza, una zile standard. Bosi atakupenda na kazi yako itakuinua sana na utaweza kuishi maisha ambayo hautakuwa na shida. Shida ndogo ndogo zitakusumbua. Huwezi kuomba, huwezi kuiba, huwezi kumlilia ndugu yako shida. Gabriel, mimi nakushukuru sana na nimefurahi sana kwa wewe kufika hapa na tumepiga hizi story na I'm sure vijana wamejifunza vitu vingi sana. Na Mungu akubariki sana kwenye safari yako hii ya guide. Na I hope siku ingine tena utakuja kutupa story sasa ya tofauti ya Serengeti na huko ulipokuwa unafanya hunting safari. Yes, yes. Shukran sana. Nashukuru sana Mr. John. Pamoja sana. Tuko pamoja. Yes,